Kijiji cha mlimani kilikuwa kimetulia pembeni ya mto mdogo uliopita katikati ya mashamba ya mahindi. Watu wa kijiji hicho waliishi maisha ya kawaida: kilimo, mifugo na biashara ndogo ndogo sokoni kila Jumamosi. Lakini ndani ya kijiji hicho kulikuwa na simulizi ambayo wengi hawakuifahamu. Asha alikuwa msichana wa miaka 17. Tangu akiwa mdogo aliamka alfajiri kusaidia mama yake kuchota maji na kuandaa maandazi ya kuuza. Baba yake alifariki alipokuwa darasa la 5, na tangu siku hiyo maisha yalibadilika. Shule ikawa ya vipindi: anaenda wiki hii, anakaa nyumbani wiki inayofuata kusaidia familia. Siku moja mwalimu wake alimuita baada ya darasa. Asha, una akili sana, usiache shule. Mwalimu alisema kwa upole. Asha alitabasamu, lakini moyoni alijua hali nyumbani ilikuwa ngumu. Jioni ile alikaa na mama yake chini ya mti wa mwembe. Mama, nataka kusoma zaidi, lakini sitaki kukuacha upambane peke yako. Asha alisema kwa sauti ya chini. Mama yake alimshika mkono. Mtoto wangu, umaskini sio laana, lakini kukata tamaa, hiyo ndio laana ya kweli. Nenda shule, tutapambana pamoja. Nenda shule, tutapambana pamoja. Maneno hayo yalikuwa kama mbegu iliyopandwa moyoni mwa Asha. Miaka ilipita. Asha alisoma kwa bidii, akifanya kazi ndogo ndogo baada ya shule: kufundisha watoto wadogo, kushona nguo, hata kuuza mboga. Alimaliza kidato cha 6 akiwa mwanafunzi bora wilayani. Watu wa kijiji walichanga fedha kidogo kidogo kumsaidia kwenda chuo. Baada ya miaka kadhaa, Asha alirudi kijijini, sio kama msichana maskini wa zamani, bali kama daktari. Siku ya kwanza kufungua zahanati mpya kijijini, mama yake alisimama pembeni akitazama watu wakipanga foleni. Machozi yalimtoka pole pole. Asha alimkumbatia. Unaona mama, hii ndio ile mbegu uliyopanda. Mama alitabasamu. Hapana mwanangu, uliimwagilia kwa juhudi zako. Tangu siku hiyo, watoto wengi wa mlimani walianza kuamini ndoto zao zinawezekana. Wazazi walihamasika kuwapeleka shule. Na kila aliyemwona Asha alikumbuka jambo moja: wakati mwingine mtu mmoja anapopigania ndoto yake, anabadilisha maisha ya wengi bila hata kujua.